Imboga zimekuwa sosa. Ama pia zina sosa. Oh, alafu sote pia simjeza kama sosa nilipia samaki na ugali. Sasa sote sio yote. Haya. Ninga, sasa leta bibi. Ngapi? Sote ni 50 bob. Hapo. Hapo useme leta bibi, sema niambie bibi. Ngoja. Sasa ni charge 150 plus 1500. 1500 ni nyingine. Sema 450. 450. Hiyo ni 900. Hiyo 600. Hiyo sema kidogo ndogo pia ni 600. Kama ni 450, sema nusu ni 300. Au Afrida. Au kan. Hapana sema kidogo. Sema ni 450. Nusu 300. Hapa oh no good. Sogea na pia sabia samaki ndio unakuja kwa ugali. Hapana. Sikia, hii sani mbili. Hiyo na plus ugali. Haya. Na hawa sani hao mbili. Mbona ikakuwa 300 na ugali? Ni 250 sana. Haya, so food ni 1500. 15 plus 150. Na sabi ya mbili? Ama kukunji. Rida! Amesema 1500. Ni bageni kidogo. Rida! Uja wana. Mungu na sadi unataka mwashewe? Mungu na 1450. 1450. Yes. Hapa imekosa kidogo imelegea. Staki alipe anze kujibraga tu. Ali amdehendo mbekani. Wewe lipa Frida. Frida chukua pesa ndio hii. Frida ndio hii pesa. Sio, toka hivi nitolea hapa alafu ni mimi. Anazoona ni mingi. Anazoona ni mingi. Lakini ni pesa mingi tena. Next tuenda kwa gate ya 150. Frida! Unatungua Frida. Leo lazima ukate wait. Shika hii kwanza. Frida, shika hii. By the time Frida malizo kibia juu na chini atakuwa ame-lose weight. Hebu, namgalisi, ungwari. Shika hii alafu mulete maji ya kunywa alafu nikupee mbaza. Batuo ni nini, kwa pesa ija nini. Akate wait. Uwe unatesa Frida bwana. Lipa Frida. Hapana bwana. Leta maji ya kunywa Frida. Si maji ya kunywa ndio hii. Yako. Mimi sitaki maji ya kunywa. Akate wait. Alafu. Mbee wote mara moja. Mimi sitaki maji ya kunywa. Nanga, ona kishata. Haya mwege hapa. Maji ndio haya. Alete nini ingine? Ukani sosa? Ah, sosa hii tumeshiba. Tumuongeze pesa itoshi. Ulisema ni ngapi? 1650. Nilete. 500 ukitoa ngapi? 500 ukitoa itabaki. Nenda dorobini nikupe pani. Sawa.